Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein, amesema kuwa kutokana na juhudi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha uchumi wake, ukusanyaji wa mapato umeimarika. Dr. Shein aliyasema hayo katika uwanja wa Gombani Pemba, wilaya ya Chake Chake, katika kilele cha sherehe za miaka 55 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964. Alieleza kuwa jumla ya shilingi bilioni 688.7 zilizokusanywa mwaka 2017-2018 na taasisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA na bodi ya mapato ya Zanzibar ZRB ikilinganishwa na shilingi bilioni 521.8 zilizokusanywa na taasisi hizo mwaka 2016-17. Alisisitiza kuwa kiwango hicho ni sawa na ongezeko la shilingi bilioni 166.6 sawa na 32%, ambapo mafanikio hayo yameiwezesha serikali kutekeleza mipango yake ya kuzidi kuinua uchumi na kuwasogezea wananchi huduma za kijamii kwa wepesi na kwa nafasi kubwa. Hapa Dr. Shein anaendelea kueleza kuhusiana na masuala ya mafuta. Nishati ya mafuta na gesi, serikali imefikia hatua nzuri ya kulishughulikia swala hili baada ya majadiliano yaliyoanza mwaka 2013 baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Ras El Khaimah. Hatimaye kampuni ya maendeleo ya mafuta na gesi asilia ya Zanzibar na kampuni ya Dak Gas ya Ras El Khaimah tarehe 23 mwezi wa Oktoba mwaka 2018 zilitiana saini mkataba wa uzalishaji wa mgawanyo mafuta na gesi asilia. Kuanzia mwezi wa Novemba mwaka huu, mwaka 2018, utafiti mwingine wa mafuta na gesi asilia umeanza kufanywa katika maeneo yenye maji madogo huko Pemba na baadaye utaendelea kwa upande wa kule Zanzibar. Kwa mujibu wa mkataba huo, sasa kampuni ya Raggas imeidhinishwa rasmi kufanya kazi ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika kitalu cha Pemba Zanzibar. Napenda nikuombeni ndugu wananchi nyote kwamba muendelee kuwa stamilivu na msubiri maelezo ya serikali kuhusu taarifa za mafuta na gesi asilia, kwa sababu serikali ndiyo itakayokuelezeni ukweli na kamwe msikilize hadithi za mitaani zisizo na ukweli. Taarifa hizo zitatolewa na waziri anayehusika na masuala ya nishati kila itakapobidi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.